Shule zinafunguliwa next week. Kwa hiyo, mimi sidhani kama kuna haja wewe kurudi shule. Kwanza maisha yamekuwa magumu tangu hii corona ianze. Kitu ambacho tunafaa kufanya ni tukutafutie mume, uolewe na mahari yako itusaidie hapa nyumbani. Eh? Tafadhali baba watoto, anahitaji kurudi shule. Ndiyo, vitu ni ngumu sahi, lakini Amina kumaliza shule itatufaidi sisi sote baadaye. Mbona mimi sikuelewi, una maana gani? Mtoto wetu ni mwerevu sana na anaweza faulu maishani akiwa na elimu. Baba, niko na ndoto za kuwa daktari na nipate tiba ya COVID. Kufanya hivyo lazima niende shule. Haya, ni sawa basi. Nenda usome na bidii basi. Na tutatafuta njia kutoka katika hii hali ngumu. Usijali baba watoto. Please daddy. Haya, sawa binti yangu mwerevu. Unaweza kuendelea na kwenda shule. Endelea kwenda shule. Uenda labda tutahitaji labda madaktari wa siku za baadaye. Na tiba ya COVID. Unaona? Si nilikwambia atasema ndio. Sasa endo utayarishe vitu zako za shule na ukumbuke vile tulikufunza nyumbani, sawa? Ndiyo mama. Vaa barakoa kila wakati mbele ya umma, osha mikono yako mara kwa mara ukitumia sabuni na maji ambayo yanatiririka ama alcohol based sanitizer, sawa? Ndiyo mama. Kaa umbali wa mita 2 na wenzako na usiguze uso na mikono yako, okay? Yes mom. Na ukikohoa ama upige chafya utumie elbow ama ndani ya tissue ambayo ni lazima utupe chooni au kwa pipa zilizotengwa, sawa? Sawa mami, nimekusikia. Asanti. Huku wanafunzi wetu wakirudi shuleni, ni muhimu kukumbuka kuwa COVID-19 bado inaendelea kusambaa. Turudi shuleni tukiwa makini ili kukinga msambao wa COVID-19 miongoni mwetu na wenzetu. Kwa kutumia mask kufunika mdomo na mapua vizuri, kunawa mikono kwa kutumia sabuni na maji yanayotiririka kwa angalau sekunde 20 au kutumia alcohol based sanitizer na kila wakati kudumisha umbali wa angalau mita 2 kati yako na mwenzako. Turudi shule na tumaini. Komesha corona, okoa maisha. Ujumbe huu umeletwa kwako na serikali ya Kenya kwa ushirikiano wa UNICEF na watu wa Marekani kupitia USAID.